peke yako ni mwaminifu Yesu. Umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu Bwana. Umekuwa mwaminifu Mfalme wa Mfalme. Uaminifu wako Bwana tumeuona kila itwapo leo. Tumeuona uaminifu wako Yawe. Tumeuona uaminifu wako Bwana. Ndio maana tunakuabudu Mfalme wa Mfalme. Maana wewe unaitwa mwaminifu Yesu. Pia tumshukuru Mungu jioni hii ya leo ambayo ni jioni njema, jioni ya baraka, na Mungu anatupenda kama alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kila mwamini asipotee. Tumekuja hapa kwa kumwamini na kumshukuru kwa mambo mengi ambayo anatutendea katika maisha yetu. Baba Mungu wa rehema na Baba wa mbingu na nchi, tuko mbele zako Baba tukinyenyekea, tukikuhimidi na kulitukuza jina lako. Ni jina lipitalo kila jina Bwana. Hakuna jina jingine chini ya mbingu liwezalo kuokoalo kwalo. Maana wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu kama wewe. Na zaidi Bwana tunasema asante Baba katika jioni hii. Maana ni wewe tulikopita sehemu mbalimbali. Lakini tumeona Bwana ukitulinda na kututunza hata tukaweza kuifikia hata jioni hii Mfalme. Tunatafakari ukuu wako na upendo wako. Wewe ni Mungu wa ajabu kabisa Bwana. Sifa na tukuzo ni wewe Mfalme. Maana hakuna Mungu mwingine zaidi ambaye Bwana tunamtumikia. Ni wewe Yesu ambaye Bwana ulimaliza yote pale Kalvari. Tukaona ushindi na zaidi ya kushinda tukaona uzima. Tukaona neema yako Baba ikitufunika. Na zaidi Bwana tulipokuwa tumejitenga na wewe katika dhambi, Baba hukukawia, ulituita. Ukatutafuta Bwana kwa gharama ambayo gharama hii na ndio mbana inaendelea mpaka hivi sasa. Ulitoa uhai wako kwa ajili yetu. Baba ukaingia mauti na ukashinda mauti Bwana Mfalme. Tukaona ufufuo, tukaona uzima tena. Na leo jioni ya leo tunaamini kwamba unakwenda kufufua mipango yetu ambayo ilikuwa imekufa. Unakwenda kufufua maisha yetu Baba kuwa mapya. Unakwenda kufufua mipango yetu Bwana na uchumi wetu na biashara zetu. Na tunaamini Mungu falme wa mbinguni hakuna roho za mauti tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tunakwenda kinyume na zile roho za mpinga Kristo na nguvu za giza na roho za kipepo na roho za wajenti na roho za kukatisha tamaa. Hatutakata tamaa katika jina la Yesu. Tunaendelea Bwana kuona Mungu nuru yako ikitawala katika giza ambalo liko linatanda kila wakati ndani ya mioyo yetu. Tazama Bwana umetufutia hukumu. Mioyo yetu saizi ina amani. Maisha yetu yana amani. Tunaona Bwana amani na shangwe na furaha jioni ya leo. Na ndio maana tunakushukuru kama jinsi tulivyoomba asubuhi. Tumevuka kwenye zile siku 15 za mwezi ambayo ni nusu mwezi wa Januari 2029, 2020 ambavyo ni wewe Mungu hakika umekwenda kufanya. Tena matendo makuu Bwana ni wewe. Na zaidi Baba mfalme mbinguni, umefuta machozi yetu, umefuta tabu yetu, umefuta shida zetu, umefuta mateso yetu, umefuta kila mahali ambapo Mungu tulikuwa tumelemewa, tumezidiwa, hukutuacha wala kunyamaza. Na ndio maana tupo hapa, tupo kwa bahati mbaya. Na ndio maana tunaona Mungu mapenzi yako yatimizwe. Na zaidi Baba mfalme wa rehema, damu yako inayonena mema kinyume cha mabaya yote, na ikanene Baba juu ya jioni ya leo na ibada hii. Na zaidi Baba tukikumbuka mtumishi wako mchungaji Yona Mwambeta, ninamweka mkononi mwako na mkabidhi kwako jioni hii. Na zaidi Bwana ukatamalaki na ukamguse na ukampaka mafuta yako mabichi Bwana. Ni chombo ambacho Bwana umekituma na umekiweka katika mafunuo yako na umekiweka katika maono yako Bwana. Baba kitumie kama upendavyo. Na zaidi Baba tukapokee ujumbe jioni ya leo, wanaosikia kupitia redio, wanaosikia kupitia TV online, wanaosikia kupitia TV upendo, na popote pale walipo Bwana, ndani ya nchi na nje ya nchi Mfalme. Na zaidi Bwana ukawabariki kupitia neno lako jioni ya leo. Na zaidi Bwana Mfalme katuwezeshe na ukatupe kibali mahali hapa tupo, ni kibali chako.
Hatujaja sisi wenyewe wala kwa akili zetu wala kwa ujanja wetu. Ni wewe Mungu ambaye Bwana umetuweka hapa kwa makusudi yako. Kila mmoja asiwe na kupokea ambavyo ni vinyume na ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawakomboa katika maroho ya kuzuia ibada, ya kuzuia masikio yao wasikie sauti yako, ewe Bwana, jioni ya leo. Baba, Roho yako Mtakatifu na kwenda kutuombea. Roho Mtakatifu na kwenda kwa pamoja nasi. Na zaidi, Baba Mfalme wa majeshi, ninakabidhi hata wafanyakazi wote ambao Mungu wanarudi majumbani mwao saizi jioni ya leo, wamefungulia redio zao, ewe Bwana, wakisikia sauti kutoka katika usharika huu wa KKKT Kijitonyama. Maana wewe ni Mungu Mfalme wa mbinguni. Na zaidi, Baba, tunaelekea jioni na ni usiku. Baba, tunahitaji ulinzi wako, katulinde Bwana. Sisi wenyewe hatuwezi kujilinda. Na ndio maana umesema kwamba pasipo kulinda wewe mji, sisi tunaokesha, tunakesha bure. Pasipo ulinda wewe Bwana, tunafanya kazi bure. Baba, tuwezeshe Mungu Ufalme. Fungua ufahamu wetu, fungua akili zetu, fungua kila kitu ambacho kilikuwa kimekwama. Baba, tazama, tumeleta mioyo yetu. Tunaimimina kwenye madhabahu yako ambapo ndani yake kuna uzima. Baba, asante Bwana. Sina lugha ya kutamka na kueleweka kwako, bali Mungu ni neema tu iliyotuwezesha mahali hapa Bwana. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante Baba hata kwa ajili ya wagonjwa ambao jioni ya leo wanakwenda kupokea uponyaji kwako. Asante Baba kwa ajili ya wasafiri waliosafiri maeneo mbalimbali, ukawafunike kwa damu yako ya ukombozi. Roho zile za mauti, roho za misiba na kila namna, katika jina la Yesu zikashindwe Bwana. Asante Baba, tazama Roho Mtakatifu kwa katikati yetu, unasema nasi katika lugha nyepesi na laini, na sisi tumekwenda kupokea sauti hii. Ni katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu tuseme amina. Tuseme amina, tena tuseme amina. Haleluya, haleluya. Niponapo amani kama shwari, au nionapo shida kwama mambo yote, umenijulisha ni salama rohoni mwangu nionapo amani. Nyosha na mkono wako juu, sema kwa mambo yote umenijulisha. Salama, salama, salama.
Sema, sema rohoni mwangu, haleluya. Rohoni ni salama. Ni salama. Rohoni mwangu. Haleluya. Pigie tena makofi mengi mengi, mpigie Yesu. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Pigie Yesu. Sijaona makofi yenu bado. Pigie, pigie, pigie. Piga, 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 piga. Maana leo ni siku ya pekee na jioni ya pekee. Na jioni ya tofauti Bwana ameturudisha. Ametupa hewa safi kabisa. Na watu wa Mungu tuketi. Na tuseme amen. Na wote kwa pamoja sema amen. Kwa kweli ni furaha. Hebu tuwapigie makofi matatu. Tusiwe na upendeleo. Wapigie makofi matatu ya utatu nayo ni kwa ajili ya praise team. Wapigie makofi matatu nayo. Wa wa wa. Alafu wabariki, mwambie barikiwe na Bwana, wanyoshe mkono juu. Barikiwe na Bwana aliye hai kwa utayari wenu. Basi nina moyo wa upendo na unyenyekevu kwa ajili yenu. Ninapokuona kushoto kwangu na kulia kwenu na kulia kwangu pia, ninaona matumaini makubwa kwa ajili yenu. Nyuso zenu zinapendeza, mnatabasamu. Aliyefanya hivi mkapendeza ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Ndiye aliyekufanya ukapendeza. Zile stress zote ambazo zilikuwa zimesumbua zimeng'oka, zimebaki huko. Hapa tumekuja kuchukua. Just do it. Just do it. Sema sana kwa nguvu zote. Just do it. Hallelujah. Hivi ngoja nikuambie, hapa umekuja kuwa mnyonge au umekuja kufurahi na kupokea upako wa Roho Mtakatifu? Haleluya. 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 Basi kwa niaba ya mchungaji wangu Daktari Eliona, ninachukua moyo wa upendo kabisa kuwakaribisha mnaotusikia mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi, na wote mlioko majumbani mnasikia sauti hii kutoka madhabahu ya Kijitonyama KKT, na tunawakaribisha kwa moyo wa upendo. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya jioni ya leo. Kwa hiyo tunamuona Mungu pia alimetupa baraka ya mvua toka alfajiri, ni mvua na mpaka hivi sasa ni mvua zinaendelea. Na zaidi tuzidi kumuomba Mungu atupe mvua ya kiasi. Asitupe mvua ya kutuzidi nguvu alafu tukaanza kulalamika. Atupe mvua ya kiasi, na sisi tunaelewa mvua ikizidi watu wengine wanavunjika moyo na kata tamaa, lakini tupokee mvua ya kufurahi mioyoni mwetu. Sema amina, watu wa Mungu. Maana joto lilikuwa limetutesa, lilikuwa limepitiliza mpaka ikafikia hatua anatoa kwenye vyombo vya habari wanasema usifanye mazoezi kwa sababu mambo yanaweza kuwa mengineyo, lakini hivi sasa nasikia ubaridi mzuri kabisa. Kwa hiyo Mungu atubariki sana katika hili. Ni jambo linalopendeza kabisa. Joto kwa kweli lilikuwa limevuka, limekwenda zaidi juu zaidi, limetuzidi. Lakini tunaona ni neema tu. Mwambie jirani yako ni neema. Nimeguswa sana kusema maneno hayo kwa kuchukua dakika chache, baba mchungaji Mwambeta na watumishi wenzangu mlioko hapa. Na hivi sasa nichukue hatua ya kukaribisha kwenye madhabahu hii. Hebu mpige makofi mengi mengi mchungaji Mwambeta. Pigie, mpigie tena, piga. Mpigie Yesu makofi mengi mengi kwa ajili yake. Tumkaribishe kwa shangwe na vigeregere. Piga vigeregere wa dada na wa mama. O
Wapendwa Bwana asifiwe. Tupungiane tena mikono juu na mna ishara kwamba tunasalimiana. Nitumie nafasi hii kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya kichwa tunachoendelea nacho kinachosema the second control, miliki nyingine. Natoka jana, wale wanaofuatilia vizuri, tumeanza kuona na kutafsiri maana ya miliki nyingine au the second control. Dakika tulizo nazo leo tunahitaji kuwa na maombi tena pale mwishoni. Tutakwenda kwa dakika kadhaa alafu tutafanya maombi pale mwishoni. Amba tumheshimu tena Mungu, tufunike macho tuombe. Jehova Mungu, wewe ndiwe Bwana. Farume ulitutafuta kabla sisi hatuja kutafuta. Umeshika njia kwa mwaminifu Mungu. Unatuwazia mema hata kama sisi hatukukuwazia mema. Asante kwa ajili ya uzima na uhai wa jioni hii. Asante kwa kila ulipotuhesabia mchana tulipokuwepo. Asante kwa ajili ya baraka sote ulizotubariki nazo kila ulipotuhesabia. Farume, tumekuja na mioyo ya shukrani jioni hii. Tunakushukuru Mungu. Singelikuwa wewe Bwana, tusingetokea tena jioni hii. Umetenda kwa ukuu Mungu, hata tuko nyumbani mwako saa hii. Libariki neno lako, liruhusu liwe sehemu ya maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Tufungue Biblia zetu, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili, sura ile ya 4. Wafalme wa pili sura ya 4, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Tafanya mkazo katika mstari wa 3. Ujumbe wa jioni ya leo unabebwa kwa asilimia kubwa sana na mstari wa 3. Kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Lakini ujumbe wa jioni ya leo unabebwa sana na ule mstari wa 3. Kwa lugha nyingine, mstari wa 3 ni wa muhimu sana kwa jioni hii. Biblia inasema namna hii: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa alikuwa mtumishi wako na alikuwa mcha Bwana. Naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3 akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Viwe ni vyombo vitupu, wala usitake vichache, lakini kavitake vingi. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote. Navyo vitajaa, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akavimiminia. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, niletee tena chombo. Akaambiwa, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Amen. Ibada ya asubuhi niliacha assignment. Hapa panaitwa the school of healing. Ni muhimu mno kukumbuka pia kuacha assignment. Kuacha kazi za kufanya. Ni muhimu.
hasa kwa watu walio na kiwango kikubwa cha maarifa ya Mungu kama Morning Glory na Evening Glory ya Kijito Nyama, ni muhimu kuachia homework. Ni muhimu. Asubuhi niliacha homework hizi mbili. Homework ya kwanza niliyoiacha ni hii hapa. Hivi Mungu alipoamua kuvijaza vyombo vile mafuta, alijaza kwa sababu ya ombi la yule mwanamke ili alipe deni, au alijaza kwa kukumbuka kazi za marehemu? Kwenye mitihani ya form 4 na darasa la 7 wanakuambia chagua jibu lilo sahihi zaidi. Maana hata la A linaweza kuwa sahihi, hata la B likawa sahihi, hata la C likawa sahihi, lakini wanakuambia chagua lilo sahihi zaidi. Sikiliza vizuri. Jioni ya leo tungeamua tusome mstari mmoja tu ule wa kwanza, alafu tukasoma na vitabu vingine vinavyosema kila neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, na kila neno la Mungu ambalo ni pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho, tungeamua tusome tule mstari wa kwanza. Kisha mwanamke mjane alimwendea Elisha akamulilia akasema, wa ulimjua mume wangu, alikuwa mcha Bwana, alikuwa mcha Mungu, lakini aliacha deni. Tungesoma huo mstari jioni ya leo, tungeomba kwa ajili ya viongozi wote wa uamsho waliowahi kufanya uamsho Tanzania, waliokufa na madeni, ambao watoto wao wanaombaomba mikate barabarani. Tungeomba leo. Tungeomba juu ya wachungaji wote ambao walipata ajali, wameacha watoto hata hazijalipwa, wameacha watoto hawajasomeshwa. Kwa neno hilo tungeomba, na Mungu angewasaidia, kwa sababu huo mstari unazienzi kazi za yule marehemu, ingawa alikufa na deni. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Tungeamua tu tuende na huo mstari wa kwanza tu. Kuna watu walikufa akiwa na safari kutoka Dar es Salaam anaenda kuhubiri injili Machame, akafa hapo katikati. Watoto wake wanaomba omba mikate barabarani. Watoto wake wanachukuliwa utumwani. Miongoni mwa utumwa wanaochukuliwa, watoto wa hao wahubiri wameanza kuuza baa. Ni mabaa meti. Tunayo sababu ya jioni ya leo tukamwambia Mungu, wote ambao baba zao walikuwa watumishi, walikuwa wacha Mungu, lakini sasa familia zinachukuliwa utumwani, tuombe. Tuna uwezo wa kuomba jioni ya leo. Ndio maana nimeuliza swali, Mungu alileta mafuta kwa sababu ya deni la mama au kwa sababu za kazi za marehemu? Twende tuzungumze taratibu. Tuzungumze taratibu. Huyu mama anadai. Yaani huyu mama hakuomba alipiwe hela tu. Aliomba alipiwe deni. Lakini kwa kumkumbusha Elisha kazi za mume wake. Asubuhi tumekubaliana hivi, unapofanya maombi, omba kwa logic. Omba kwa logic. Kama umekuja Mbeya kuhubiri, tukakupeleka milimani, ukajigonga soli za viatu zikaishia Mbeya, ukirudi Dar es Salaam, unapoomba kiatu, unapoomba Mungu akupe kazi, unapoomba Mungu akupe kibarua, omba kwa logic. Mwambie kiatu hiki kiliishia Mbeya. Maombi mengine hayajibiwi kwa sababu hatuombi kama Paulo. Paulo anasema naomba kwa roho, naomba na kwa akili pia. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Sikiza. Ngoja nisoge mbele kidogo. Ngoja nisoge mbele kidogo. Huyu mama alipoomba, akasema naomba
ifanyike mbinu yoyote. Kama ni harambee, ifanyike. Lakini hawa watoto wasichukuliwe utumwani. Yani lolote fanya. Wewe ndio bosi wa manabii wote. Wewe Elisha ndio bosi wa manabii wote. Na mimi mume wangu alikuwa ni mtoto wa nabii. Mbingu zikijua unatulia. Mbingu zikijua unaomba sawa sawa. Mbingu hazichelewi kujibu. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kuomba samaki akapewa nyoka. Hakuna mtu anaomba mkate anapewa jiwe. Ndio maana Biblia ina uhakika na inachosema, ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu lazima ujibiwe. Yani Mungu hana otherwise. Hana otherwise. Hana mbadala ukiomba sawa sawa. Ndio maana Biblia inasema kuomba kwa wenye haki kwa faa sana. Kulikuwa hakuna sababu uione impossible kuwa kama mlima. Mbingu zikiingilia kati sio yako tena. Sikiliza vizuri. Huyu mama anamwambia Mungu, anamwambia Elisha, impossible yangu. Watoto wangu wawili wanachukuliwa, wanaenda kuzwa. Sijui anasema wanangu, sijui wote walikuwa wa kiume, sijui walikuwa wa kike. Inauma sana, hasa kama wangekuwa wa kike. Ni very dangerous. Akasema naomba wasiende kuuzwa. Wasiende utumwani. Wasichukuliwe na aliyekuwa na mdai mume wangu. Wafikiria sasa hivi nakaa na watoto wako. Mimi nashuhudiaga Mungu amenipa vibinti viko vitatu. Alafu ghafla mimi naondoka duniani, wanakuja kumfesi mke wangu kuchukua vile vibinti. Kimoja sio kibishi kibishi. Ndio kitasurubiwa kweli utumwani. Afadhali mmoja na usura kama ya baba yake ni mtata mtata kidogo. Angalau huyo atakienda utumwani atakuwa bouncer bouncer kidogo. Ana sura kama ya baba yake. Lakini kuna mmoja mpole kweli. Atakuwa naosha hata nguo za ndani alikouzwa. Yaani inaniuma, yani hapa naongea inaniuma. Yaani inaniuma. Naomba mnipe pole. Naumwa. Inaniuma mimi. Yani sijui ni gonge gonge kaburi nifufuke. Sijui nifufuke. Kafra watoto wangu wanabebwa. Unisikize vizuri. Hebu tusoge mbele kidogo. Hebu tusoge mbele kidogo. Elisha anasema mama, nikutendee nini? Ni muhimu sana. Kichwa cha 2020 kinaposema just do it. Just do it. Elisha anamuuliza yule mama, hivi ili tatizo kulikabili tunaanzia wapi? Tunaanzaje nalo? Ule mstari wa tatu, Elisha anamwambia yule mama, sikiliza mama, nenda kwa majirani zako wote. Yani neno wote ni la muhimu sana. Anasema nenda kazi be vyombo. Labda niwaulize swali jepesi sana. Unajua watu wakifika kwenye impossible, wakifika kwenye impossible, Mungu ametuita tukazie hukumu juu ya impossible. Watu wakifika kwenye impossible wanataka kufikiri mambo ambayo yako juu ya uwezo wao. Ningekuuliza swali jioni ya leo, kwa nini Elisha alimwambia yule mama kazime vyombo? Kawaida ya Mungu anafanya starting point na mtu akiangalia alicho uwezo wake. Anaanza kuiondoa impossible kwa kuangalia status. Status alionayo imekaaje hiyo status? Hujanielewa kitu ninachosema. Wewe unafikiri kwa nini Elisha anamwambia kazi ime vyombo? Kwa nini Elisha asiseme kanunue vyombo? Yaani mtu mwenye amekwambia na madeni, unamwambiaje na madeni sasa akanunue mapipa tena? Njoo tuzungumze taratibu. Natamani jioni ya leo uone mahali pa kuanzia na impossible yako.
Elisha anamwambia nenda ukazime. Amemuelewa huyu mama na madeni. Kama na madeni manake hana hera. Angekuwa na hera angelipa deni ambalo mume wake aliliacha, lakini kwa sababu hana hera ndio maana namtuma kuazima. Sikiliza, shusha pressure, shusha bibi. Pako mahali pa kwanzia, pako mahali pa kwanzia. Shusha pressure. Wako wapi washindi wanaelewa wangempigia Yesu makofi? Pako mahali pa kwanzia, shusha pressure. Sasa hivi mimi nikwambia kweli, na nimekwambia siwezi kushuhudia habari za mwingine kwa sababu mimi sizijui. Nashuhudia za kwangu kwa sababu ndio ninazozijua. Mungu ametupa safari hii, tumelima kama eka 4 5 hivi za migomba. Wakati tunaanza kulima pale tuko nazima majembe ya majirani. Tunazima wale majirani ambao tumenunua, wengine wamekuwa mashahidi, ndio wamekuwa natuazima jembe. Mmoja akituazima majembe mawili, mwingine anatuazima mapanga mawili, mwingine anatuazima nyengo mbili, mwingine anatuazima dumu la maji ya kunywa. Jioni nimepigiwa simu, wananiambia tumeona ndizi 20 zimekomaa, tunaomba tukate kwa bei hii tukurushie fedha. Sasa hivi kuanzia sasa ndio sasa nina hela ya kwanza kununua majembe ya kwangu, mapanga ya kwangu, nyengo za kwangu, sikiliza, vitumu vya kwangu. Sasa hivi ndio nina nguvu ya kununua. Unisikilize, baraka ni zile zile. Nimeanza kwa vya kuazima. Sasa hivi naanza kununua majembe ninayoyataka. Wangapi wanaelewa? Mwambie jirani yako una mahali pa kuanzia. Mwambie una mahali pa kuanzia. Mwambie mshike mkono. Nani amtingishe jirani yake? Mtingishe jirani yako. Mwambie una mahali pa kuanzia. Mwambie una mahali pa kuanzia. Una mahali pa kuanzia. Na kule Mbeya Shayo, Shayo, kule Mbeya tuna communal life. Hatuko kama kwenu kumjini. Sisi kule tuna communal life. Yako majembe mpaka ya ubarozi. Yani mpaka nimeishiwa nguvu. Yani hata majirani wakikunyima, yako majembe mpaka ya ubarozi. Kwa hiyo unaenda kwenye majembe ya ubarozi unaazima. Yaani tena ukitaka kuwakomesha unaazima kwenye saa 5 saa 6 wakati mivivu mingi imeenda kulala, ndio unapiga jembe paka jioni. Unategea saa ambapo yale majembe ya ubarozi hayana foleni, ndio unayawahi. Sikiliza, wala migomba haisemi haya majembe ya ubarozi. Kwa hiyo kwa sababu ulitumia majembe ya ubarozi hakuna kuzaa, yanazaa mikungu ile ile. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Kuna mfarasafa mmoja nimempenda. Yule mfarasafa anasema if you want to succeed use others time, use others money, use others brain, use nataka nitie msisitizo. Kwa nini Biblia inasema nenda kazime? Sio lazima uanzie na vitu vya kwako, unaweza kuanzia na vya wengine. Ndio, sasa unakuta mtu ana meza, limeza linakaa tu, limeza liko pale nyumbani, liko pale kwenye maua, linakaa tu. Nenda mwambie, sikiliza, niazime meza hii. Nitakapopata faida ya kwanza, nikitengeneza ya kwangu, nitakurudishia. Sasa unasikia Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kosa mali. Unataka kwanza genge. Genge la kuuza nyanya na pilipili hoho na nyanya chungu. Unaona kabisa injinia Mushi kuna kumeza hakutumii.
kunamalizia oxygen. Unabeba. Sasa mushi uwe na akili. Mimi nimezunguza meza, kwa unafikiri kwa nini nasema meza? Kuna Suzuki Keri imepaki kwa shayo. Haina kazi. Anaendesha gari la mana. Anaendesha gari la kiwango. Mwende mwambie akupe Suzuki Keri. Mwambie akupe Suzuki Keri. Mwambie nitakurudishia. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Shayo ni kuonye uwe na akili. Namba nizungumze, huyu ni rafiki yangu sana. Huwezi kumtaja mtu kama hivyo kama una uhakika naye. Utaungulia. Shayo ni rafiki yangu sana. Shayo uwe na akili. Ukiona umeendesha gari la kiwango kama lile, mtu akileta akija kukwazima Suzuki Keri mpe. Kwa sababu kibinadamu, kibinadamu. Sijajua kwa wachanga lakini kibinadamu. Siku anaporudisha Suzuki Keri, hawezi kuirudisha hivi hivi. Atarudisha na mafuta full tank. Sikiliza kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alipokuwa na hasima, alikuwa masikini. Amelitumia, amepata na faida. Aliyekuja kwa hasima alikuwa mwingine. Anayekuja kurudisha ni mwingine. Wangapi tunasafiri pamoja? Wangapi tunasafiri pamoja? Hujanielewa kitu ninachosema. Nikakwambia mimi na hasima majembe mpaka ya ubarozi. Sasa hivi nilipokuwa nimeanza kuuza mazao kwenye mashamba yangu. Sikiliza. Hata walioniazima mimi majembe, safari ni zamu yao kuja kuazima kwangu sasa. Kwa sababu mimi sio yule. Sikiliza. Impossible yangu imepossibika. Mimi sio yule. Mimi ni mwingine. Au. Mimi sitaki kuitwa mzushi. Ninaomba nijitete. Nijitete kabisa, Mungu nisaidie. Unafahamu ule mama wakati anazima mapipa na mapipa na mapipa? Maana bibi nilimwambia akazime kwa majirani wote. Hivi unaweza kuazima mapipa kijiji kizima kama kile? Alafu Mungu amekuletea filling station ndani. Very fantastic. Very funny. Unajua nyie hamtaki tu kuelewa. Mna basi tu lakini mnagoma tu. Tumekubaliana hivi kwamba impossible yoyote ikipata announcement toka kwa Mungu inageuka, inakuwa sio ya mtu mwenye impossible tena. Inakuwa na the second control. First control, yule mama alijaribu kuuza nyanya chungu. First control, yule mama alijaribu kuuza uji wa lishe ili alipe ile deni, alishindwa. Alijaribu kubeba nyanya toka Iringa aje auze Dar es Salaam, alishindwa. Second control ilileta filling station sebuleni. Ngoja ni muombe Mungu vibaya. Mungu, kuna watu hapa hawataki kuamini. Naomba Mungu anza nao hawa. Mimi na filling station sebuleni. Weka vitu vya kutosha sebuleni kwao ili wajue kwamba uko Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ili wajue kwamba hujabadilika. Uliyefanya kwa Elia unaweza kufanya na kwa Elisha, unaweza kufanya na kwetu, unaweza kufanya na watu wote. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Wangempigia Yesu makofi. Wako wapi wanaoelewa? Nimemwomba Mungu aanze na wewe unayebisha wewe. Very fantastic. Aliamua kufungulia filling station sebuleni. Alafu kulikuwa na mambo mengi sana. Unapotoka kwenye impossible, tegemea maswali magumu. Unapotoka kwenye impossible yako, tegemea maswali magumu. Na usiajibu haraka kwa sababu sasa hivi yako kwenye the second control.
yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ngoja nikwambie, kwa nini nakwambia usijibu haraka. Mfano, mtu anakuuliza, anakuona kabisa umeenda kwa jirani wa kwanza, jirani lazima pipa, anasema chukua hayo mawili. Anakuona huyu jirani, anakuona unaenda kwa jirani mwingine, naomba lazima sado zako. Unabeba sado nane amekupa, unaenda kwa jirani anasema zamani lazima lile tenki lako lile uliloweka juu ya nyumba naomba ulishushe. Lazima wakuulize hivi, wa vyombo vyote vya nini? Alafu kafuru anasema Mungu ameniambia vita cha mafuta. Wanasema tukuulize, ulilima alizeti mbozi wewe? Ukiumba tu hapo umeumia. Ukiumba hapo umepotea na muujiza wako. Nani washauri kweli? Wengine wamesomea kilimo, ni maprofesa wa kilimo, wana na PhD ya kilimo. Wanakwambia you crazy. Unaanza kukusanya vyombo vya nini? Vita ya mafuta. Wanasema kwa jinsi ulivyokusanya vyombo, hata alizeti za Tanzania nzima huwezi kumaliza. Wanaongea alizeti za Mbozi, mimi naongea alizeti za mbinguni. Tuko ulimwengu tofauti. Ndio maana mtu asikuondoe kwenye reli. Asikuondoe kwenye reli. Mimi hata mje na kelele kiasi gani, here I stand. Hapa siondolewi. Hata angekuja nani yangu, siondoki kwenye reli. Ndio maana siku zote hizi tumezungumza sana sana. Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wangapi wanaelewa? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata wengine wakikuuliza unaenda wapi na mapipa haya, unaenda wapi na mapipa haya, unaenda wapi na ndoo hizi, unaenda wapi, unaenda wapi na madumu haya? Sikiliza, waambie kazi yenu ni kunipa madumu, lakini kazi yenu sio kujua naenda nayo wapi. Acheni niende nayo. Pokea roho ya ukakamavu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mtu asisumbue imani yako. Asisumbue mtu imani yako. Hiyo kama tunaelewana. Wangapi tunaelewana? Kichwa cha 2020 kinasema just do it. Just do it. Just do it. Katika mabinti ambao wamewahi kunifurahisha ni pamoja na Mariam. Na mama aliyeitwa Elizabeth. Akaambiwa sikiliza, maana atakujilia Roho Mtakatifu juu yako. Akisha kujilia Roho Mtakatifu juu yako, na wewe utazaa mtoto, tena mtoto wa kiume. Ultrasound za mbinguni zimempima tayari, ni mtoto wa kiume. Ona wanavyojibu, na iwe kwangu sawa sawa na neno la Bwana. Just do it. Unaelewa manake? Kwa sentensi hiyo Maria anasema niko tayari kuwa mjamzito. Niko tayari kuwa mjamzito. Unisikilize. Ukisikia Mungu anasema juu ya impossible yako, mwambie na iwe hivyo. Sawa sawa na neno lako. Just do it. Sikiliza, bado sijamalizana na Shayo. Bado. Na leo nanyoka naye. Sikiliza vizuri. Kwa kawaida kama wewe ni Mwafrika, huwezi kuazima kijiji kizima vyombo alafu vikajaa mafuta sebuleni mpaka chumbani, alafu usiwatengee hata pipa moja la mgao. Wewe sio Mwafrika. Hakuna kitu kimenifurahisha. Akasema yauze haya ukalipe deni. Jamani, samani, leo nahubiri mpole. Pole kabisa. Akasema yauze haya ukalipe deni. Alafu haya mengine muyatumie wewe na watoto wako. Maana
yake yale mafuta yalikuwa mengi, yalimaliza deni mpaka yakabaki mengine. Sasa mchana wa leo nilikuwa naona, yani nilikuwa naona wale vijana ambao walikuwa najificha kwa sababu ya deni la marehemu, wametokeza ghafla, wamekuwa machinga, wanauza mafuta barabarani, wanauza mafuta barabarani. Na hata walio wacheka walianza, tukope, tunaomba utukope. Sijui unawafanyaje. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama unaelewa sawa sawa. Wale waliodharau njia yako, impossible yako ikiisha, watakopa chenji ya mafuta, maana utatokea. Sikiliza. Never give up. Haya, unajua mimi basi, mimi nitakuja kujinyonga. Unataka kujinyonga mrokore kwa ajili ya impossible? Unamnyima Mungu raha. Unamnyima Mungu raha. Unajua raha ya Mungu ni nini? Raha ya Mungu anatamani siku moja amuone shetani anakimbilia gari ulilolinunua. Hiyo ndio raha ya Mungu. Unataka kuwa wapi? Pona kwa jina la Yesu. Unajua mimi na madeni mengi, kama ni hivi nitaacha hata morning glory, nitaacha hata evening glory. Ndio maana Mungu ameleta fursa. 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 Ngoja ni malizie story yangu kwa raha zangu. Kwa hiyo mimi mchana wa leo niko nawaona wale vijana wanauza, alo, mafuta. Wanasema yes, ndio mlikuwa mmejifungia nyi. Wanasema ndio, kamuulizeni aliyekuwa anatudai. Deni tumeshalipa na tunazouza sasa ni change. Shetani asikuzomee. Kijinga, simama juu. Shetani asikuzomee. Zinduka, pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Shetani asikuzomee. Kijinga. Shetani asikuzomee. Kijinga. Asikuzomee. Mwambie shetani, sikiliza. Waliokuwa wananidai deni nimelipa. Napita mtaani kwa raha. Sina shida. Na unazoziona sasa ni change. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Hatujaelewana. Sio kila siku ni Jumatatu. Ndio maana Kiingereza wanasema Monday, Tuesday, Wednesday. Usivyo ni wajinga. Kama jua liliwaka sana Jumatatu, usifiki na Ijumaa napo litawaka hivyo hivyo. Majira yanabadilika. Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sikiliza, sio kila siku ni Jumatatu. Ninakwambia ukweli kabisa. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Wale vijana wakapita, wakauza mafuta. Wanauza mafuta kwenye mitaa. Wanaangalia, wanauza mafuta kwenye mitaa. Lakini nikazie mstari wa tatu. Mstari wa tatu unasema namna hii. Usikize vizuri. Nenda ukazime vyombo. Lazima jana, juzi, siku kama nne zimepita au tatu, nilikuwa nafyeka hapa. Napofyeka uwanja, nikasema usifyeke kizembe. Fyeka huku na usemesha uwanja. Fyeka huku na unongoneza. Fyeka huku na usomesha. Unausemesha. Wale vijana walikuwa kipita wanauza. Wanasema Mungu tunakushukuru. Tulikuwa watumwa watarajiwa. Utumwa hauko tena kwetu. Tulikuwa wakuuzwa. Hatutauzwa tena. Sikiliza, kaa na maombi, kaa na matarajio. Sikiliza, kama umekubaliana na hilo, nitangaze jioni ya leo, watumwa watarajiwa wote na impossible zizao, ulimwengu wa roho, hukumu ya utumwa imeahirishwa. Haiko
tena kwa jina la Yesu. Hatujaelewana, hatujaelewana. Kama hawa watoto walikuwa wanakusudiwa kwa watumwa na ilikuwa ndio sheria ya inchi, alafu Mungu alileta, alileta possible kwenye hii impossible. Si zaidi wewe? Si zaidi wewe? Si zaidi wewe? Pokea kwa jina la Yesu. Ni zaidi wewe? Ni zaidi wewe? Wewe ndio mwenye haki wa Mungu. Fanya maamuzi sahihi. Just do it. Just do it. Sikiliza. Akasema hivi, nenda kazime vyombo, tena visiwe vichache. Wangapi mnakubaliana kwamba nimesoma hivyo kwenye Biblia? Kazime vyombo, alafu visiwe vichache. Sasa usikilize vizuri, nataka kuunganisha na somo la juzi na la jana. Yeremia aliambiwa nunua uwanja mahali pa shida, lakini jana tuliona wavuvi wa samaki wanamwambia, tumeteseka usiku kucha, miaka mingi nina madeni, sikuelewi, ukiniambia nishushe nyavu tena. Akasema shusha. Na jana tulikubaliana kwamba Mungu hajawahi kujibu impossible ya mtu kwa kipimo cha kibinadamu. Hajawahi. Never, never, never. Ukimwambia Mungu usiku kucha tujavua samaki, na wewe ulikuwa na kile chombo, ulikuwa na mtumbwi, ulikuwa na boti, akiamua kuondoa impossible yako, lazima kupige na maboti haya samaki, lazima mule rosti, lazima mule mchemsho. Komesha. Wangapi mnamuona Mungu alivyo mbabe? Wangapi mnaona Mungu alivyo mbabe? Mpigie makofi kama unakubaliana Mungu ni mbabe. Mungu ni mbabe kama unakubaliana. Ngoja, ngoja tumzunguze mama wa leo. Mama wa leo anasema hivi. Anaambiwa kazime vyombo. Ameenda kuzima vyombo kwa majirani wote. Kipimo chake ilikuwa ni wingi wa vyombo. Anapoambia watoto, vya ndani vyote vimejaa, leteni vilivyoko nje. Wakamwambia mama, vimeisha. Bibi na masema mafuta yakakoma. Maana yake, kama angekumbuka, angekuja kufanya harambee haraka, morning glory na evening glory, angenunua masemitera ya kutunzia mafuta. Fikiria, ningekuwa ndio mimi Mwambeta, ningefumua sebule nzima, nyumba yenyewe ya mianzi ya nini, si nitajenga nyingine tena, nasukuma tu hivi, halafu naanza kuchimba matenki. Kwani nina uhakika wa kujenga ya maana? Niache, niache kwa raha zangu, nina uhakika wa kujenga ya maana. Ningefumua sebule, ningemwambia mke wangu, tutalala chini ya mti, potelea mbu, acha watume kwa muda. Lakini ningefumua na chumbani, vitanda vyote out. Nini? Najaza filling station ya mbinguni. Kuna watu wakianza kubarikiwa wanalegea. Unajua kuna watu wako kiwango walichopo kwa sababu kuna mahali walitosheka. Usitosheke. Pokea kiasi cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Usitosheke. Yaani mimi mpaka leo ningekuwa naikataa ile sentence. Mama, vyombo vimeisha. Hakuna kusema hiyo. Ningeenda kuchukua magodoro yote ya Dodoma, ninge nyunyizia mafuta namna hii, na kisha nafyonza mafuta, na kisha nafyonza mafuta, alafu baadaye nakamua na jaza kwenye matenki. Unajua mimi nina hasira. Yaani mimi nina hasira. Na nina hasira kwa nini? Kwa sababu umasikini umewahi kunitesa. Kuna watu mmekalia, mmelelewa sebuleni, kuna vioyozi, kuna kila kitu. Huelewi ninachosema.
lakini nazungumza na watu hapa wamesoma shule za msingi, huko wamevaa ndara nyeupe, huko wamevaa nyekundu. Hao ndio wanaweza kunielewa. Hao ndio wanaweza kunielewa. Nazungumza na watu hapa wameishi kwa mlo mmoja. Hawana breakfast, wana chakula cha mchana, wanasubiri tena chakula cha mchana kesho yake. Hao nguvu ya Elisha ikiteremka, usiachilie. Wangapi tunasafiri nao? Sikiliza vizuri, ngoja tumalizie kwa kitu hiki. Tuna dakika 10, ngoja tumalizie kwa kitu hiki. Kuna kitu kimenichanganya, naomba nikisome. Naomba nipoteze ushahidi, naomba nikisome. Ama tu nikisome mimi. Sikiliza vizuri. Mstari ule wa tatu. Wafalme wa pili, sura ya 4 mstari wa tatu. Akasema nenda, ukatake vyombo huko kwa jirani zako wote. Sio majirani wawili, sio majirani watatu, sio barozi. Yaani hata kama utaenda, utatoka Dar es Salaam utaenda Kilimanjaro kutafuta vyombo, alimradi ni majirani mna mahusiano, beba. Sikiliza, anasema vyombo vitupu, wala usitake vichache. Tunapozungumza habari za impossible, tunapozungumza habari za impossible, naomba nitangaze jioni ya leo nikiwa na akili timamu. Nasema nenda katake vyombo, lakini usitake vichache. Ndio maana tumekubaliana kwamba Mungu hajawahi kujibu impossible ya mtu kwa kuheshimu akili ya mwanadamu. Anajibu impossible ya mtu kwa kujitambulisha yeye ni nani. Ndio maana namwambia yule, usitake vyombo, tena usitake vichache. Sasa kinachonisikitisha, Dr. Eliona Kimaro, usikilize uliko. Kinachonisikitisha, kuna watu hapa wameanda uwanja, wameanda vyombo sawa sawa na impossible yako. Sikiliza, double. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sijawahi kutembelea gari Mungu, na ninasafiri kwa shida. Natoka Bagamoyo kila asubuhi kwenda Dar es Salaam Mikocheni kufanya kazi. Mungu, nipe hata gari la kawaida, nipe tu hata gari la wastani. Sikiliza, ukisikia Mungu anasema nitakupa, usiandae nafasi ya gari moja, andaa carport ya gari mbili. Ndio sheria, ndio kanuni ya Mungu. Wakamwambia hatujavua tu usiku kucha, hatujavua samaki yoyote, ndio maana unaona chombo kiko wazi. Akasema kanuni yangu, mtajaza hiki, mtaita na majirani. Ngoja nisiite tena, maana jana wakati naita na mnaisha tena, akachukia akachukua umeme. Nikamwambia una bibu, wakati naita na mnaisha. Unajua pale jana nilikuwa naita kitu kikubwa, ulimwengu wa roho. Yaani hakikisho naita na chombo cha pili kisogee kuja kupakia shehena za samaki. Alafu zile nyavu zimenifurahisha kweli. Ili neno lingetupa shida sana kuhubiri. Lingetupa sana kuhubiri kama ingekamata na dagaa. Ili kamata wakubwa tu. Hapa sasa hivi kuna fisheries men hapa. Wapo hapa wananisikiliza. Yaani sasa hivi ungekuwa na kamera, toka pepo. Hii nyavu iliharibu samaki. Hamuna ili, yani ilikamata sato wa kilo 8-8 tu. Sasa huo hata sio uharibifu wa mazingira. Mungu ndio bwana mazingira wa kwanza duniani. Pigieni makofi. Sikiliza vizuri.
akaita kile chombo cha pili njoo. Lakini saa hiyo Petro alikuwa anatamani kijae kimoja tu. Alikuwa anatamani kijae kimoja tu. Lakini alipewa viwili. Mimi nikwambia ukweli, msimamizi wa chombo cha kwanza ugawaji wa samaki na msimamizi wa chombo cha pili alikuwa ni mbeba maono, na hakuna mbeba maono mwingine zaidi ya Petro. Shikamo Mungu. Yaani kuna kipindi, yaani kuna kipindi Mungu atakupa hera, alafu utatawala na za kaka zako, utatawala na za wadogo zako, utatawala na za watoto wako vyote. Samani. Utatawala vyote. Adira kweli. Yaani unaenda kwenye mtungu huyu, unaangalia wanapanganya samaki. Alafu narudi tena unaenda kwenye chombo hiki. Kwa raza kunaambia msigawe mpaka nifike. Ukiona shetani, ukikumbuka shetani hivyo kutesa na umasikini, unapunguza mwendo, usiende haraka. Msigawe samaki mpaka nifike. Ongeza mwendo. Unasema wote mnaosema ongeza mwendo mtakosa samaki. Samani, kwa raza kutembea, napunguza mwendo. Hakuna kugawa samaki mpaka nifike. Sayo shini, sina shida na wanadamu. Nina shida na shetani aliyeninyima samaki kwa muda mrefu, tena usiku kucha. Ndio nina shida naye mimi. Mimi ajenda yangu sio kumkomoa mushi. Sio kumkomoa mushi, lakini ajenda yangu mimi ni shetani. Nisikize vizuri. Mwambie jirani yako, andaa nafasi ya kutosha. Sijasikia. Mwambie jirani yako, andaa nafasi ya kutosha. Mwambie mara tatu na mwisho, andaa nafasi ya kutosha. Kama amekuelewa, pigia Yesu makofi na vigeregere. Aje James size. James njo. Bro, kama una maono, andaa nafasi ya kutosha. Usijinyime. Kwanza anayehangaika na filling station ya mbinguni ni wewe, ni Mungu. Sasa umeanza, ukichaa kimeanza lini, unamuonea huruma Mungu ambaye anaweza kufanya Mbeya, akafanya Zanzibar, akafanya Dodoma, akafanya Mtwara. Umeanza lini kuwa na huruma na Mungu? Umeanza lini wewe? Tena hata usinisalimie kagae. Hani kuna watu wanataka kuwa na kiroho kupita Mungu. Unajua bwana, samani, mimi nilikuwa namuomba tu Mungu anipe boda boda moja tu, niwe na waia kazini na kurudi. Ukisikia nakwambia, andaa mahali pa boda boda, andaa na boda boda ya biashara, andaa na mahali pa kupaki Suzuki keri. Andaa. Ajenda sio yako. Katika vitu ambavyo mama alinikwaza ni pamoja na hiki. Mimi angeniambia vipi vyombo vimeisha, ninge yani hata kama vimeisha ningenuna. Hakuna kumjibu. Akiniambia, nakuuliza vimeisha, namwambia sina jibu, nisubiri baada ya masaa matatu. Upako wa filling station usiondoke. Kaa hapa hapa filling station. Hapa hapa, kaa hapa hapa. Kaa hapa hapa usiondoke. Kaa hapa hapa. Kaa hapa hapa. Samani sana. Kuna mali hatuelewani. Kwa nini ningemwambia kaa hivyo hivyo? Ruto aliwahi kumwambia Mungu, please can you wait for a moment? Unabisha ulikuweko kwa Ruto. Hizo ni aina ya dharau. Usinizoe. Narudia tena. Mungu alimwambia. Ruto alimwambia Mungu, samani, subiri kidogo. Tukusubiri kwa muda gani? Mpaka nikimbie nikawaambia wengine wapone kwenye moto wa Sodoma na Gomora. Kama utake kulielewa hilo, Ibrahim alimwambia Mungu, je, ukikuwa kutawa sitateketeza, je, wakipungua sita, je, wakipungua sita, je, wakipungua. Unaweza kumwambia filling station usiondoke. Na jirani ni masikini naye, usiondoke. Naye nataka kumuita, usiondoke. Kaa kwa utulivu kwenye uwepo wa Mungu.
Usiwe na haraka kuliko Mungu anayejibu impossible yako. Wako wapi washindi wanaoelewa wangempigia Yesu makofi? Sikiliza. Andaa nafasi ya kutosha. Kuna watu wanasikia neno hili mahali hapa na Mungu anakwenda kujibu impossible zao. Andaa nafasi ya kutosha. Andaa nafasi ya kutosha. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisaidie. Hata nikisoma mpaka form 6 Mungu, nipate tu Kiingereza cha kwenda kuongea Marekani. Nisaidie Mungu. Mungu anasema mpaka PhD. Mpaka PhD. Mpaka PhD. Mpaka PhD. Mpaka udaktari. Andaa nafasi ya masters. Andaa nafasi ya bachelor. Andaa nafasi na ya PhD. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Injini ya Moshi, njoo uombe. Haleluya. Kanisa, haleluya. Embo tumpigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Wajua mchungaji, tumekuambia tangu asubuhi kwamba unatuambia tuombe wakati umeshatuvuruga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo mchungaji umesema, amesema kila mtu anacho cha kuanzia. Amen. Tumekubaliana hapo. Kila mtu anacho cha kuanzia. Ndio maana yule mama alivyoulizwa, una kitu gani nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Kwa hiyo ombi la kwanza, ombea ulicho nacho. Haleluya. Ombi la kwanza, ombea ulicho nacho. Kuna mstari mmoja mchungaji kwenye kitabu cha Luka 19. Naomba mtu wa media utuwekee Luka 19 mstari wa 26. Tunapoenda kuombea kile ulicho nacho, inawezekana unakijua au ukijui bado, kwa sababu hili neno Mungu amelileta lina maana kubwa sana kwetu. Lina neema kubwa iliyoko ndani yake. Hatuliachi, na mchungaji yuko hapa. Iko neema ya Bwana kwa ajili yetu hapa. Hebu tuweke ile Luka 19 mstari wa 26. Luka 19 mstari wa 26. Nataka tusome ule mstari wote kwa pamoja. Hebu tusome 1, 2, 3. Na kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Kipi? Hebu rudisha tena ule mstari. Bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Kipi? Maana yake anapozungumza asiye na kitu, anazungumza habari ya mtu ambaye hajapata faida ya alichonacho. Hicho hana, lakini mtaji anao. Kwa hiyo atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kwamba anacho. Mama alikuwa na chupa ya mafuta. Mtumishi wa Bwana ametumwa kwa neno la Bwana kutuambia kila mtu anacho cha kuanzia. Nani anaamini pamoja nasi kwamba unacho cha kuanza? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Hilo ni ombi la kwanza. Kumbuka tuko kwenye madhabahu hii. Tumishi anapoendelea kuhubiri, tunatengeneza ajenda za maombi, na tutaomba na neema ya Bwana itaonekana kwa ajili yetu. Ombea ulicho nacho, au unakijua au ukijui vizuri, kiombee ulicho nacho. Ipo chupa ya mafuta, kwa sababu mara ya kwanza yule mama alisema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sasa chupa ya mafuta ni nini, na umeshasema una kitu? Jambo la pili alilosema mtumishi wa Bwana hapa, amesema mtu yeyote asikupunguzie mwendo. Kumbuka alitoa mfano hapa, yule mama wakati anaenda kuomba vyombo, la
lazima watu wangemuuliza, we vyombo vyote hivi unapeleka wapi? Hivi vyombo vyote unapeleka wapi? Mazingira yangeweza kumuhubiria aje? Mazingira yangeweza kumuhubiria, watu wangeweza kumuhubiria, hali halisi ingeweza kumuhubiria, akaacha kufanya kile alichokuwa anafanya. Lakini mtumishi wa Bwana ametukumbusha hapa, sio habari wewe umeambiwa tafuta chombo. Mtu akikuuliza hivyo vyombo vitajazwaje, sio kazi yako, ni kazi ya aliyekutuma. Wangapi mmeelewa neno la Bwana? Kanisa, haleluya! Mwambie jirani yako, sio kazi yako vitajaje. Mchungaji umetuvuruga hapa, sio kazi yako vitajaje. Kazi yako tafuta vyombo vitupu. Kwa hiyo tunachoenda kuombea hapa, jambo la pili ni kumwambia Mungu akuwekee moyo wa kutazama kusudi la Bwana na kujaa imani ya kutosha. Haijalishi wote wanasema it is impossible, wewe unabaki na moja, nimeambiwa nitafute vyombo. Wako wapi washindi mnaotuelewa hapa, kanisa? Haleluya! Jambo la tatu, mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji Mwambeta, mmesahau more demand more supply. Mafuta hayakuisha kabla vyombo havijaisha. Vyombo vilipoisha na mafuta yaliisha. Mmetusomesha wazazi, mmetusomesha wengine, tumeshamaliza vyuo na mlikuwa mna sisi wanafunzi kama 6-7 na mlikuwa mnalipa zaidi ya milioni 10-15. Tumemaliza chuo, zile hela ziko wapi? Tumemaliza shule, hela ziko wapi? Zile ambazo mnatulipia kila mwaka haziji. Kwa nini haziji? No demand, hamna uhitaji wa hizo. Kwa hiyo kama hamna uhitaji, mafuta yanakatwa. Mafuta ya kikato ya ada, maana yake hakuna anayehitaji. Kwa hiyo kama neno la Bwana kupitia mtumishi wake alivyosema, hatutafuti vichache, tunatafuta vyombo vya kutosha. Na tuko kwenye madhabahu hii, kuna vyombo vya kutosha ambavyo vipo, vinatakiwa kujazwa. Wewe hujapenda kuonyesha hivyo vyombo mbele za Mungu kwamba bado nina na hiki, bado nina na hiki, bado nina hiki hapa, bado nina hiki hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Na hayo malango ya kujaza hivyo vyombo yakafunguke usiku wa leo katika jina la Yesu. Tunakutangazia kwenye hii madhabahu na mikono ya kichungaji mtumishi wa Bwana ameinua hapa, ya kwamba hayo malango yakafunguke kwa ajili yako. Hao ambao wanapaswa kuja kuchukua kutoka kwako ili ujaze vyombo vyako, Mungu awalete kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akajaze, Bwana akajaze. Kama ulikuwa umeweka chombo kidogo, leo mtumishi wa Bwana amesema tukaongeze vyombo, ukaongeze vyombo. Ulisema ni hatua hii tu, ongeza hatua nyingine. Ulisema nitalima eka 10, ongeza zifike 20. Ulisema nitajenga hii hapa tu, ongeza na ya pili. Ulisema nitabaki hapa, ongeza kiwango kimodi man. Kanisa, haleluya! Wako wapi washindi mnaotuelewa kwenye madhabahu hii? Gonga na jirani yako, mwambie usitake vichache, mwambie usitake vichache. Mchungaji, hatutataka vichache, hatutaki vichache, hatutaki vichache vinavyoisha saa hii. Baraka ya Bwana iende. Wale watu, Biblia inasema kuna baraka zinazoishia, kuna ambazo zinaishia kwenye miguu, kuna ambayo inaishia kwenye viwiko, kuna nyingine kwenye magoti, kuna nyingine kwenye kiuno, lakini kuna nyingine ya kufu furika. Hisi tunataka ya kufurika, kanisa, haleluya! Na iwe ni zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umefikiria, iwe ni zaidi ya vile ulivyokuwa umewaza, iwe ni zaidi ya hata waliokuwa wanakufahamu walivyokuwa wanakuwazia. Let God surprise them. Hacha Mungu awashangaze, hacha Mungu awashangaze. Yule mama ambaye alikuwa anaonekana sio kitu, anatembea na madeni, ndiye leo anatembea anasambaza mafuta mtaani.
tunatangaza kwenye hii madhabahu, usitake vichache. Na tunazungumza tukiwa tunakuambia, wewe ambaye ulikuwa umeshasema hiki kwa hali hii haiwezekani, sikia, Yeremia mji umezungukwa, ananunua viwanja. Wakati uko kwenye hali ngumu kabisa, waza mambo makubwa kuliko nyakati nyingine zote. Wako wapi ambao wanaamini pamoja nasi? Ungesimama na kumpigia Yesu makofi. Konga na jirani yako, mwambie wakati uko kwenye wakati mgumu, acha tukutangazie. Ama uko kwenye wakati mgumu, hii ndio wakati wa kuwaza mambo makubwa, wakati wa kuwaza mambo makubwa, mambo ambayo hata mtu akikukuta unawaza anakuambia una kichaa. Hivi akili yako iko sawa sawa? Unamwambia sio habari ya akili kuwa sawa sawa, ni habari ya neno la ufalme lililoachiwa, have to start my impossible today. Hallelujah. Tuombe. Nataka tuingie mbele za Mungu. Inua mikono yako juu. Kila mtu anacho kitu alichonacho, na kwa kiwango tofauti tofauti, maana tunasikilizwa na watu wengi duniani. Kila mtu ana kiwango chake. Yeye mwingine ana hiki, mwingine ana kikubwa zaidi, lakini kila mtu anacho. Sema, ee Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayo chupa ya mafuta, au naijua au sijui, lakini ninaimiminia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nifungue macho, nisiseme sina kitu, nisiseme sina kitu, nifungue macho niweze kuona hiyo chupa ya mafuta, niweze kuona hicho kitu, na hata nimekiona, nipe neema ya kukithamini na kukiona cha maana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho yote yaliyokuwa yamezingira hiyo chupa ya mafuta, niona haiwezi kunisaidia au nikatie tamaa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, chupa hii ya mafuta naileta kwako, naileta kwako. Chupa hii ya mafuta naileta kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiki kidogo ninachokiona hapa ninakileta kwako, kwa jina la Yesu. Hebu kabla hatujaomba ombi lingine, endelea kupeleka hiyo chupa yako ya mafuta mbele za Bwana. Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasikilizwa na watu mbalimbali duniani, na umemtuma mtumishi wako katika madhabahu hii, na tunatamani ili neno liwe hai katika maisha yetu. E Bwana, nasi tuko mbele za uso wako jioni ya leo, Elishadai, katika usiku wa leo tunasogea kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii. Watoto wako wanazo chupa za mafuta, wengine analuduka dogo sana, mwingine Bwana anamtaji kidogo sana, mwingine na kampuni aliyoanzisha naye amepewa klasi ya chini sana, mwingine Bwana anaye biashara aliyoanza ndogo sana, mwingine Bwana ana ujuzi kidogo, ana ujuzi kidogo. Baba, tuko kwenye madhabahu hii, tunauleta kwako, tunauleta kwako, tunauleta kwako hiyo chupa yake ya mafuta, hiyo chupa yake ya mafuta, hapo alipo, anaposikia kwenye radio, anaposikia YouTube, anapotazama TV kwenye Upendo TV. Baba, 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 ametembea
akikata tamaa, ametembea akivunjika moyo, akiangalia vyombo vitupu alivyo navyo, akiangalia ada za watoto, akiangalia nyumba, akiangalia viwanja hana, akiangalia mashamba hana, akiangalia wengine wanamiliki hiki na wanamiliki kile, akiangalia wengine wanakutumikia, yeye anaona kama anakosa na sadaka. Laini jioni ya leo, yawe, tunaomba neema yako kwa ajili ya hizo chupa za mafuta, hizo chupa za mafuta. Parika setere paya manto kariande sataya bababa kerebo paramanda kasaya yakapaya bo setere paramanda baba. Baba, chupa hii ya mafuta iongezee thamani. Yesu muongeza thamani. Iongezee thamani. Hii chupa yake ya mafuta. Endelea kuomba. Wengine naona unaomba kwa machozi mengi. Lia tu mbele za Bwana. Ipeleke hiyo chupa yako ya mafuta. Ndiyo. Ipeleke tu hiyo chupa yako ya mafuta. Ndiyo. Ni kidogo sawa, lakini si kazi yako. Mpeleke Yesu. Ipeleke, itaje. Wengine unaitambua, itaje hiyo chupa ya mafuta. Mwambie Bwana, hii hapa Yesu. Kaya papa papa, ya keseterepa, kareke satarapo, kareka ndaraposo, karipa randaraposo, kapa koroposo, ya keterepaya, pareka sendere, katereka payapa, kareka seterepaya moda, poresa teleta sipiriri tisi payapa, ya ke payapapa, diobo. Chupai. Ina mikono yako juu huku ukiwa unaendelea kuomba. Kuna watu nguvu za Mungu zinawashukia, uone thamani ya ulicho nacho. Mungu anataka anzie hapo, sawasawa na neno alilolituma kupitia mtumishi wake mchungaji Yona Mwambeta. Jioni hii, usiku huu, anataka ukuonyeshe thamani ya hicho unachokiona cha kawaida. Naona upako. Neema ya Bwana iko hapa. Upo upako hapa unapita, na neema ya ajabu inapita mpaka kwenye radio, mpaka YouTube, mpaka TV. Kuna neema ya ajabu inapita hapa. Anaongezea thamani. Inua tena mkono wako, sema katika jina la Yesu. Naongeza vyombo. Ee Bwana, naongeza vyombo. Malango yangu ambayo adui alikuwa ameyashika kunizuia katika fikra, katika njia yangu, ninatuma damu ya Yesu. Napeleka damu kwenye njia yangu. Damu ya Yesu. Malango yangu. Yeyote aliyekaa kwenye lango kuzuia nisipite. Fire! Weka mkono wako kifuani. Na ninaomba walioko kwa njia ya radio, shika radio yako. Na walioko kwenye TV, naweza ukashika kwa imani. Inua mikono yako juu mmoja, halafu mwingine weka kifuani, mtulie kwa hapa. Mtulia tu hivyo hivyo. Ndiyo. Mungu wetu, naomba ufanye vita. Wewe ni Bwana wa vita.
Wewe ni Bwana wa vita. Wewe ni Bwana wa vita. Amekaa namna hii miaka. Huyu mtu amekaa kwenye hili lango kumzuia miaka mingi. Ingilia hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ingilia hapo. Tunakupiga radi ya moto uliyekaa kwenye hilo lango. Tunakupiga radi ya moto uliyekaa kwenye hilo lango. Tunakupiga radi ya moto uliyekaa kwenye hilo lango. Unayesema tutamzuia hataenda. Tutamzuia hatapata. Tutamzuia hataenda. Fire! Tutamzuia hataenda. Toka kwenye hili lango lake. Toka kwenye hili lango lake. Toka kwenye hili lango lake. Ndio. Ndio, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe ambaye tunapeleka moto juu yako. Ni wewe ambaye tunapeleka moto juu yako. Ni wewe ambaye tunapeleka moto. Tunapeleka moto ulao, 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 moto ulao. Fire! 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 Achia lango lake. Kata kata mapingo ya chuma na kuvunja vunja malango ya shaba. Na kuwapa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Haya, vunjika, vunjika, vunjika. Toka! Vunjika, vunjika. Ondoka tu mwache, ondoka mwachie. Huna mahali tena hapa, huna mahali tena hapa. Huna mahali tena hapa, huna mahali tena hapo. Fire! Una mahali tena hapo, una mahali tena hapo. Achia, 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 achia. Hilo lango lake, hilo lango lake. Linafunguliwa, linafunguliwa, linafunguliwa. Anafungua, anafungua, anayefungua. Amesema, start your impossible. Ametuambia, tuanze impossible. Huyo aliyekaa kwenye hilo lango, kwenye hiyo ofisi. Aliyekaa kwenye hilo lango, kwenye familia yako. Aliyekaa kwenye hilo lango, katikati ya hiyo biashara yako. Haya, toka! Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, tayari, tayari, moto unatembea, tayari, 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 kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Uliapa, uliapa, ukasema simwachi, ukasema hataenda, ukasema hatasoma, ukasema hatapata, ukasema hatasogea. Uliapa leo, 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 leo. Tunavunja hicho kiapo, tunakata hicho kiapo, tunakata hicho kiapo. Fire, fire. Hayachia, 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 achia. Hata kufa bali ataishi. Hata kufa bali ataishi. Kamba za mauti, kamba za mauti katika. Kamba za mauti katika. Kamba za mauti katika. Lazima atimize maono yake. Na atakula faida yake. Hataishi miaka michache. Atafanikiwa. Ataishi, atakula, ataishi kwa jina la Yesu. We roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, mahali popote Bwana anakuhukumu sahi. Roho ya mauti, roho ya mauti, unapigwa, unapigwa, unapigwa. Haya, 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 haya. Fire! Inua mikono yako juu. Kuna ambazo zimetulia, ndio maana tunataka tufunge. Lakini kuna roho ya mauti imekaa kwa mtu. Inasema tunamuua, maana anataka kwenda kufanikiwa. Na imemletea magonjwa. Bwana asema hivi, utakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Na wewe roho ya mauti uliyetumwa, toka kwenye misingi ya kwao. Toka kijijini kwao. Na unajua kabisa amebeba kitu kikubwa kwenye hii familia. Unatafuta kumuua. Hafi. Tumeahirisha mauti.
roho ya mauti, fire, ndio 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 ndio, fire, ondoka roho ya mauti, mwache, achia figo yake, achia figo yake, achia figo yake, achia moyo, achia moyo, achia kongosho, achia kongosho, achia kongosho, roho ya mauti, fire. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, roho ya mauti, ni wewe, ni wewe, roho ya mauti, mwachie, mwachie, fire, ni mwachie, mwachie, achie maisha yake, toka, achie, toka. Hatakufa bali ataishi. Nasubiri majeneza huko, zitakuja sherehe, sio majeneza nyumbani. Fire, chomoka, achie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tu mkono wako, kuna moto unapita hapa. Hautakufa bali utaishi. Paka kwenye redio, kila mahali tumeahirisha mauti, kila mahali tumeahirisha mauti, kila mahali tumeahirisha hiyo mauti waliokuwa wanakutamkia, waliokuwa wanakutamkia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaahirisha hiyo mauti. Haya, haya, na huo uchawi na uganga uliofanya, tunageuza, tunageuza. Usimwache mwanamke mchawi aishi, tunageuza huo moto, tunapeleka huo moto uwe juu yako mara saba, uwe juu yako mara saba. Fire, fire, fire. Na tumetangaza kwenye madhabahu hii, utaijenga hiyo nyumba, utamaliza na utakaa miaka mingi. Utakaa kwenye hiyo nyumba ukiwa mgonjwa, tunakataa kwa jina la Yesu. Hautafanikiwa ukiwa unaumwa, hautafanikiwa ukiwa mzee, hautafanikiwa ukiwa mgonjwa. Hauwezi tena kula hicho ambacho Bwana amekupa. Watajenga nyumba nzuri na watakaa ndani yake, watafanikiwa nao, watakula na kunywa, watakaa ndani yake. Tunakuachilia furaha ya vizazi vingi, furaha ya vizazi vingi viwe juu yako. Sema amen. Shika sadaka yako nzuri, tunaenda kuitoa hapa. Unaweza usione sana ni kitu gani kimetokea, shuhudia tu siku chache, utaona kwamba roho la mauti Mungu amelitoa kiasi gani kwenye maisha yako kabisa. Shika tu sadaka yako nzuri, tunaenda kuitoa mbele za Mungu, tukaombe hapa. Inua mikono yako. Bwana Yesu, tunakushukuru. Sadaka hizi tunazozitoa ni za kukuambia tunakiombea tulicho nacho. Sadaka hii tunazoomba, malango yetu ya wazi daima. Sadaka hizi, ye Bwana, tunakuomba kama huo mpango ambao adui alikuwa nao, kwamba watoto wako tufanikiwe lakini tusifurahie mafanikio, tumefuta hicho kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwa sadaka hizi, ye Bwana, kutana na kila mmoja, na kutana na impossible ya kila mmoja, katika neema yako uitaye, uwe pamoja nasi na kututetea na kutupigania, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigie Yesu makofi. Amba, tukiwa tumesimama tumheshimu Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nguvu ya Mungu iende pamoja na wewe. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu Jehova yawezekana. Andaa space ya kutosha kwa ajili ya muujiza wa Mungu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Basi kwa neema yake Mungu tunamshukuru kwa ibada nzuri ya maombi, na niwakumbushe kuna t-shirt, do it au just do it, pamoja na diary ambazo ziko pale katika uchumi. Upitie, unaweza ukamnunulia rafiki yako, ukamnunulia jirani yako, ukamnunulia yeyote yule unayempenda. Hatimaye hata wamama wajane, watoto yatima na wengine wote ambao Mungu anakugusa kuwanunulia, basi kapitie na Mungu awabariki sana. Tunaendelea kuwakaribisha na kesho. Kesho ni maombi zaidi, maombi zaidi, maombi. Tunaitaka siku zote maombi maalum. Usikose, unaitusikia nje na ndani ya nchi yetu, wote tuungane kwa ajili ya maombi. Na tunashukuru sana kwa mtumishi wa Bwana mchungaji wetu Yona kwa mahubiri na mafundisho mazuri. Amen. Thank you Jesus. Yahweh, Yahweh.